hata kama anasema kama anadhani. Wewe macho kinge twende bwana nini? Nimechoka. Umechoka kitu gani? Hivi ungekuwa mzito kama mimi usimbebe uzito, wewe kubeba utoto miguu tu una uzito. Twende bwana acha upumbavu. Ha? Nimechoka bwana anko. Nimechoka. Twa hapo mikono hapo. Umechoka nini? Unaumwa au? Mimi nimechoka bwana anko. Angalia tunapotoka kule mbali kote na huku tunapoenda kwa miguu. Ungekuwa wewe ungeweza. Wewe twende tu tunamalizia au tukikata kona ya pili ya tatu pale tumefika tayari. Anko mimi na plani. Plani B. Na unaweza tuifanye. Ipi? Ipi? Eh sawa. Pole utapona. Pole. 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 Kaka utapona. Utapona. Tulia tu. Tutafika nyumbani sasa hivi. Utapona tu ndugu yangu. Utapona eh? Utapona. Anko, shikamo. Marhaba jambo. Kaka yangu tunaomba msaada kaka yangu kufika hapa tu kaanguka. Aje tena. Mimi sijui tena tunaomba tu msaada. Pole. Tusaidie tu hata 1000 tupande bodaboda tuwe kufika nyumbani ujamaa kameze panado. Sasa bahati mbaya hapo mdogo wangu 1000 sina. Na huku pikipiki kupita ni kwa nadra sana. Labda tu niwasaidie kitu kimoja. Ni mbebe ni msogeze karibu na kituo, sawa? Niwasaidie. Sawa mdogo wangu. Kaka usijali utapona. Sawa. Namba jitahidi. Sogea kidogo mdogo wangu. Jikaze kiume. Jikaze. Kwa begi lake. Ila anko, kauna mbeba bora hata umuache hapa hapa ugulie tutapata usafiri mwingine. Hapana, hata pia hapa. Muache bwana. Acha niwasogeze kituoni kule. Hapa hapa tumuache ugulie tutapata usafiri mwingine. Sijali mdogo wangu twende. Wewe muache hapa hapa tutapata tu. Twende simnaenda huku, twende nende. Tutapata usafiri mwingine. Twende bwana. Tutapata usafiri mwingine. Twende, twende tu mdogo. Subiri. Twende, twende. Subiri kwanza. Anaumwa, hujamwona ndugu yako anaumwa. Hapa hapa muache apandishe pressure zake tutapata usafiri mwingine. Mdogo na maneno mengi mdogo wangu. Nakusaidieni bado nakuwa na maneno mengi. Bado tunakaribia kufika. Kakutapikia? Ah, natapikaje bwana na wewe bwana? Bwana na mwangusha tena hivyo mgonjwa. Vipi kaka unajisikiaje? Wewe ndo unamtupa hivi mgonjwa. Sawa, lakini kwa nini unanitapikia hivi bwana? Utaki ujikaze kiongozi. Sita mazako nimekuambia tangia muda usimbebe. Unasema ni tamaa? Wewe usiseme hivyo. Tamaa zako ndio hizo. Naanza kuponza. Nakusaidia kakaako asife njiani unaniambia mimi na tamaa? Mimi nakwambia ungemwacha tutapata usafiri mwingine wewe unambeba afu na kuja kumtupa kama hivi. Okay. Basi sawa bwana mimi msaada wangu umeishia hapa. Nilijitahidi kuwasaidia msaada wangu umeishia hapa. Nenda maana si umetunyima tu buku ya pikipiki. Nenda tu. Efe mtoto acha kuongea ongea sana. Usiwe muongeaji hivyo. Hivi anko. Sikungia utapigwa makofi wewe. Shobo zako tu hizo. Nilikwambia muda mwaje usimbebe. Mzima anawasaidia maanza mnaanza kutumia maneno maneno ya kashfa. Una adabu kabisa wajinga kabisa nyinyi watoto. Basi nenda. Unasemaje? Njoo mbebe yeye eti. Wewe acha ndo umefanyaje? Kwa nini simechoka mimi? Unaona la kubeba wewe? Yonga chukaya hapo ni bebe mimi. Kwa hiyo unaona hapo nilivyofanya ni vizuri kunikatisha. Kuna mtu anakuja. Pole. Utapona. Asante. Pole. Utapona. Pole. Tamani shikamo. Mama, naomba utusaidie hapa kaka kufika tu kaanguka.
kaanguka nini ana kifafa? Mimi sijui yani yeye alipofika tu hapa chali chini. Sijui nini yani. Wewe na unajisikiaje? Ah, acha ndani hapa panauma. Sasa kwa nini unakaa? Sisi tunaelekea huku machimbo. Mimi nitawasaidia nini sasa? Sisi tusaidie tu pia tabuku tu tufike nyumbani huyo jamaa kama akameze dawa. Boda boda. Boda boda. Boda. Kwa vipi? Safi. Tutaka kwenda machimbo hapo tusaidie. Machimbo hapo. Tuko watatu. Watu watatu. Kukaa. Ndio umefika wewe ndo nyumbani? Ehe. Sisi sasa. Ndio dada. Pesa ndani. Sasa hivi nakuja. Dakika 0. Dada wapi? Haya. Unajua nisije nikazidi wasani kawa hatari. Sawa wangu mnatembea na yeye mna taela? Bwana. Ni maboda boda wenyewe hivi kufanya gamsada hata nyewe amwezagi sisi. Gamsada siku hii town babu. Kama mimi unanigizia najuaje? Tatu pale fanya mchezo ni msahau. Wewe unachelewa huyu? Kweli mbona anachelewa? Mimi sibi nikamwangalie ndani. Hebu kamcheki basi faster. Haya. Nyi si mna mgonjwa nyi naye tena anachelewa. Usi mgonjwa huyu au? Haya anakuja. Fanya haraka basi. Kwani dada ndugu yako au? Mama, ujambo? Udada umundani naomba unitie, bodaboda anamsubiri. Dada gani? Si udada huyu wa mlefu. Mimi ninachojua umundani kwamba anaishi peke yangu. Sasa unavyoniambia udada unanishangaza. Yaani mlefu afu mweupe. Au unamsemea mdada ambaye ni mlefu kapita hapa kwangu. Kwa hiyo hapa sio kwake kapita. Amepita tu nje nimemwona kapita pale hapo iko wangu yani. Kwani kuna shida gani? Basi. Anko, kasema anakuja sasa hivi, mimi mtanikuta hapo mbele. Hapo Kilimani hapo anakuja sasa hivi. Wewe, sale. Sale, hebu nisubiri basi mko nikachukua. Wewe. Usitaki kunitania babu, hii hela. Oh! Sasa wale ndio wenyewe. Wale wenyewe wanaondoka. Oya wewe.